Nimeona niandae tutorial hii fupi kwa ajili ya kuweza kuelezea namna ya kuweza kuandaa hizi photo entry forms. Cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho ni program yenyewe ambayo unakwenda kuitumia. Kwa hapa ninatumia Adobe Photoshop. Na katika hili cha pili unachopaswa kuwa nacho ni hizi passport sizes ambazo unapaswa ambazo utazipanga kwenye mkeka huu ama kwenye hii sheet ambapo itakwenda kuwa printed na kutoa hizi Photoshop, hizi photo entry forms. Na cha tatu unapaswa kuwa na hizi passport sizes za kwako ambazo tayari ziko renamed, kwa maana kwamba zitakuwa na majina ya watahiniwa wako ambao unakwenda kuingiza kwenye hii photo entry, kuanzia mtahiniwa namba 1 mpaka mtahiniwa wa mwisho. Kwa sasa, kwa sababu vitu vyote hivi unakuwa tayari unavyo, ninaomba niende moja kwa moja kwa namna ya kuweza kuandaa hizi photo entry forms. Uandaaji wa hizi photo entry forms, passport zake si lazima ziwe katika ukubwa ambao unahitajika na baraza wa pixels 132 kwa 185 nafikiri. Si lazima iwe hivyo, na resolution yake ile ya 72 zenyewe, kwa sababu zinakwenda tu kuwa attached kwenye hii karatasi na kuwa printed, zinaweza zikawa kwa ukubwa wowote. Ni vizuri ukazi resize kwa kutumia pixels 212 kwa 265 pixels. Kwa ukiziandaa kwa kutumia ukubwa huu, maana yake ni kwamba zitakuwa ni picture ambazo zitaweza kuingia kwa urahisi picha 7 kama unavyotaka kuzipanga kwenye programu yako. Kwa hiyo maana yake utakapoenda kuziresize hizi passport sizes zako zote, hakikisha ni kwamba zinakuwa na ukubwa huo ambao nimekuonesha hapa wa 212 megapixels pamoja na kwa 265 pixels. Kwa hiyo ukiziandaa picha zako utaweza kuzipanga vizuri kwa picture 7 kama ambavyo utakuwa umetaka, na majina ya wanafunzi utaweza kuyaingiza kwa namna yote ambayo utaona wewe inafaa. Kwa tutorial hii sitapenda kutumia pictures passport sizes ambazo ni za wahusika halisi. I downloaded this. Niliingia tu Google nika download picture, nikachukua picture ya Obama. Basi baada ya kuichukua nikawa nimeitengeneza kuweza kuwa passport photo ambayo nitakweza kwenda kuitumia kwenye zoezi kama hili. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naomba twende moja kwa moja. Kwa maana yake sasa hivi ninayo tayari nimekwisha kuiandaa hii passport ambayo ninayo, na kwa sababu wewe tayari unazo, utaziingiza zote kwa pamoja kulingana na yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa mwisho. Kwa hiyo baadaye utakuwa unazipanga moja moja kulingana na mahitaji yako. Kwa picha hii ukiangalia, nikija kwenye image hapa, tukaenda kwenye image size, utaona kabisa kwamba nimetumia width yake ni pixels 212 na height yake ni 265. Kwa hizo ndio nilizozitumia. Kwa hiyo maana yake ndio hii hapa nilionayo. Sasa nini ambacho unatakiwa kukifanya? Unachotakiwa kukifanya wewe ni kufanya kitu kimoja cha msingi. Kitu chenyewe ambacho tutaenda kukifanya ni kufungua new document ambayo unakwenda kuifanyia kazi. Baada ya kuwa umekuja kuifungua, nakushauri, kwa sababu karatasi ambayo unakwenda kuitumia yenyewe ipo katika A4. Karatasi ya kawaida ya A4 ina ukubwa wa inchi 8.27 ambazo tunaziona hapa kwa 11.69 kwa urefu wake. Kwa upana ni 8.27 inches na urefu wake ni 11.69. Height hapa, hii resolution haina shida sana, kwa sababu sisi tunachokwenda kufanya ni kuweza kutengeneza karatasi kama hii hapa, ambao ndio ukubwa halisi wa karatasi ya A4. Kwa tumekwisha kuona hapa nini cha kufanya baada ya kumefika hapa. Baada ya kumefika utakwenda kuandaa kama kawaida
zile taarifa za msingi ambazo utataka kuziandaa, kwa sababu mara nyingi unaweza ukajikuta kwamba huko kwenye option hii ya kwanza ambayo ipo ni move tool. Wewe utakachokuja kufanya, utakuja kwenye hii typing tool ama typing tool, utakuja kuiselect. Baada ya kuiselect, utaangalia unataka kutumia font size yako ngapi. Kwa maana yake naweza nikaamua font size nikachukua ya 14, naweza nikaamua au nikaweka ya 15 na vitu kama hivyo. Na color yake ni hapa. Nitakwenda kuangalia nataka nitumie color ipi ambayo itakuwa ni nzuri kwa kuweza kuitumia. Black siku zote huwa inapendeza, sio mbaya. Kwa kingine nitakachoenda kufanya ni kuanza type in hizo taarifa za msingi za kwanza kabisa. Okay, ujumla hapo tutakuwa tumekwishamaliza kuingiza title ya hii photo entry form yetu. Sasa kingine ambacho tutakwenda kukifanya sasa ni kurudi upande ule ambapo ile passport yangu ipo. Kwa nini ninachoenda kukifanya? Ninachoenda kukifanya ni kwamba nitakuja hapa kwa nitachukua tool hii na nitahakikisha kwamba hii picha yangu haijawa locked. Ikiwa locked hapa itakuwa imekuonesha kufuli. Kwa sababu nilikuwa naifanyia kazi awali baada ya kuwa nimeitengeneza kwa passport, kwa hiyo ndio maana hiki option cha kuonesha kwamba iko locked hakipo. Baada ya pale nitaidrag na nitakuja moja kwa moja kuelekeza kwenye ile karatasi ambayo ama page ninayoifanyia kazi na nitaidrop huko. Kwa kuidrop itakuwa tayari imekwisha ingia. Kwa nini kingine cha kufanya, mimi nitaona sasa nataka niiweke kuanzia upande gani. Labda let's say ninataka ianzie hapa. Na kuanzia hapa tuseme huyu ndiye anakuwa mwanafunzi wetu wa kwanza. Kwa sababu picha zangu zote nachukulia mfano zipo kwenye size moja. Mimi hapa nachoenda kufanya, kwa sababu sina zile pictures za kuja kutupia moja moja hapa, na tutatolea mfano hii picture moja ambayo ninayo, ninaenda kuzizalisha kwa kuzipanga na kuona kwamba zitaingia picture ngapi mpaka mwisho. Okay, mpaka hapa ninaona kwa tayari kabisa ziko picha 7 ambazo nimezipanga, lakini upande huu hapa nikiangalia kidogo kuna nafasi kubwa kuliko upande huu wa kulia huku. Ninachokifanya nina hold down left mouse button na kisha ninaziselect hizi picture zote. Nikiselect zote unadhani utaona hapa pembeni zote zimekuwa highlighted. Zinakuwa highlighted kwa maana kwamba nimekwisha kuziselect. Kwa hiyo kwa kutumia tu movement keys kwenye keyboard yangu naweza nikaziposition kwa namna ambavyo mimi nataka kulingana na mahitaji. Ama nachoweza kufanya, naweza nikatumia tu hold down left mouse button and repositioning of these passport sizes. Kwa nitaweka, nitaangalia, okay, nasema mpaka hapa mimi nimeridhika. Nasema kwamba kushoto kuna nafasi nzuri na hata kulia pia kuna nafasi nzuri ambayo itanisaidia kuweza kuingiza taarifa zangu. Kwa mpaka hapo nitakuwa nimekushamaliza kuingiza pictures passport sizes za wanafunzi wangu 7. Kwa hiyo wanafunzi 7 tayari watakuwa taarifa zao zimekwisha kuingia. Kwa kinachobaki ni kitu gani? Kinachobaki ni kuweza kuingiza majina ya mwanafunzi mmoja mmoja. Tutaingiza majina ya mwanafunzi mmoja mmoja kwa sababu hakuna namna pekee ya kuweza kusema kwamba tutainsert majina ya wanafunzi wote kwa wakati mmoja. Kwa namna ambavyo utayaingiza kwenye kitu kingine, na huku ni namna hiyo hiyo unavyoweza kuingiza majina ya wanafunzi hao. Kwa hiyo unaweza ukawa umeandaa tayari kwenye program nyingine kwa muonekano ambao nitakwenda kuonesha hapa, na nadhani baadaye ukawa unachukua na kuja kuingiza hapa. Sasa nini cha kufanya? Nitakuja kwenye option yangu ya kutype ambayo typing tool, nitaiselect. Baada ya kuiselect nitakwenda kutafuta font
type ama font style ambao mimi napenda kuitumia. Kwa mimi nitachagua impact. Impact napenda kuitumia kwangu mimi upande wangu, na baada ya kuwa nimekwisha kuitumia upande wangu utaangalia, je, nataka iweje, iwe simple, iwe utachagua wewe sasa unataka iweje, iwe bold na kadhalika na kadhalika. Mimi napenda iwe bold. Na hapo nitakwenda kuchagua font size ya kwangu, ili maandishi yangu yaweze kutosha vizuri kutoka hapa mwanzo wa picture na kwenda mwisho bila kuzidi kwenda kwenye picture ya mtu mwingine ama ID picture ya mtu mwingine. Nini nitakachoenda kufanya mimi, nitakwenda kuiandaa kwa kutumia let's say 6.5 pixel. Kwa kama nitatumia 6.5 megapixel, nikija hapa na kuclick, utaona kabisa kwamba kuna kasa hiyo ina blink kuonesha kwamba kuna kitu kinaendelea hapo. Kwa nitakachokifanya nitaandika let's say ni namba ile ya mtihani ya shule S0077, alafu nitaandika stroke 0001 kwa sababu ni wa kwanza. Jina lake labda atakuwa anaitwa John Peter Maige Rese. Kwa nikishafanya hivi, nitakuja, nadhani sasa unaiona hii kasa yangu ilivyo, nitakuja hapa, nitaposition vizuri John Peter Maige ambaye ni John P Maige, nitaanzia pale mwanzo, halafu nita press enter, na nikipress enter, ngoja niweke akae mkono wa kushoto kidogo maandishi yangu badala ya kuwa yako centered. Nisiweke yakawa centered, alignment yake nitaifanya iwe kushoto ili nipangie hapo vizuri. Kwa nitakuja hapa nitaweka kwa John Peter Maige, yeye sex ni male, kwa hiyo naweza nikaandika M peke yake, naweza nikaandika male, na kama ni msichana nitaandika female na kadhalika na kadhalika. All of these could be done accordingly na wewe unavyoona nini kinafanyika. Kwa hiyo hapa mwisho nitaweka sehemu ya kuandika signature yake. Kwa hiyo nitamwachia nafasi mwanafunzi ya kuingiza signature. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaona ipi ambayo nitapendezwa nayo. Je, nitataka iwe doti? Basi nitaweka zile dots kuonesha kwamba signature ya mwanafunzi itaingia hapo. Kwa baada ya kuwa nimekwisha kufanya hili, nitaona kabisa mwanafunzi wangu ni John P Maige, huyu ni wa kwanza 001. Nikitoka hapo nitakwenda ku-click OK hapa kuonesha kwamba nimemaliza kuitumia nafasi hii ya kwanza ya mwanafunzi namba 1 ambaye ni John Peter Maige. Nini kingine nitakwenda kukifanya? Kingine nitakachoenda kukifanya sasa ni nitakwenda kwenye movement tool, nitakwenda kwenda kuiselect ile pale, nitakuja hapa chini, nita hold down control. Baada ya kuwa nimeisha hold down control yangu option, nitakwenda kuposition hiyo option kwa mwanafunzi anayefuata. Kwa nini naiweka hapo? Kwa sababu sitataka kwenda kubadilisha font type, font size wala font color ya mwanafunzi yote katika kuweza kumtambulisha. Kwa kikubwa hapa nitakachoanza kukifanya ni kwamba nita-copy tu na kuweka kwa mwanafunzi mwingine ili niweze kwenda kwa uharaka zaidi nitakapoanza kuedit. Hapa nikiona nimekwisha kukamilisha wanafunzi wale wa mwanzo, nita-rename kulingana na nitarudi kwenye tool yangu hapa ya typing. Nitaanza sasa kurename majina ya wanafunzi wangu. Huyu ni namba 2, yeye anaitwa Sadiki. Let's say huyu alikuwa anaitwa Johnny, basi labda huyu anaitwa Juma Sadiki Masawe. Na vivyo hivyo nitakwenda kurename wanafunzi wote hao wa mstari wa kwanza. Baada ya kuwa nimewarename wanafunzi wa mstari wa kwanza, nitakwenda kuinsert tena pictures ambazo zipo kuanzia namba 8 mpaka namba 14 za wanafunzi wanaofuata katika sehemu zilizobaki. Baada ya pale nitaanzia namba 15 mpaka namba 21 kwa mtindo huo huo mpaka nitakuwa nimekamilisha kufanyia kazi hii photo entry yangu, na itaonekana na itakuwa na muonekano kama huu baada ya kuwa nimekwisha kuikamilisha. The Examination Council of Tanzania, majaribio secondary school, namba yao ya mtihani ni hiyo. Hii ni Certificate of Secondary Education Examination for 2020, ni photo entry form, na tutaanza kuona mwanafunzi namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5 mpaka wa mwisho. Nikiwa ninazo photo entry zaidi ya 2-3, ninaweza nikaja huku chini kabisa mwisho kabisa kule ambako nitakuwa nimekamilisha kuandika, nita click pale chini kabisa mwisho kabisa hapo
nita click napotaka, au hata kama itakuwa ni hapa katikati, na nitaandika hii ni page number ngapi, let's say page 1 of several, let's say 4. You see, kwa maana yake hapa nitaandika hii ni page 1 of 4, nitaweka pale kuweza kuonesha kwamba karatasi hizi photo entry on from namba 1 to namba nyingine kama itakavyokuwa hivi, ili kuweza kumsaidia hata mwingine atakapokuja kuona iko moja peke yake, asija kadhani iko moja peke yake kajua wanafunzi wengine wapo, basi atajua ni moja kati ya wanafunzi kadhaa. Kwa hiyo hii tunayoiona hapa sasa hivi iko tayari kwa kuprintiwa. Kwa ukienda tu kuweza kuprinti, either una print hapo katika eneo lako la kazi, unaweza kaandaa kwa kuprint kwenye karatasi ngumu ambayo kama una colored printer it's well and good, una print hapo. Kama huna, unaweza kwenda kwa watu wenye huduma hizi za utoaji usafishaji picture, wanaweza kukutolea kwenye A4 yako, utalipa gharama yako ndogo tofauti na kwamba wao watakapokuandalia. Na kingine faida kwa umeandaa mwenyewe ni kwamba utaiandaa photo entry kwanza, utakuwa mwenyewe unajihakikishia kwamba na wewe mwenyewe ndiye unayewafahamu watoto kwamba huyu ni Juma, huyu ni Saidi, huyu ni Sadiki, huyu ni msichana, huyu ni mvulana na mambo kama hayo. Hivyo inakuwa iko vizuri, utapunguza gharama katika kuandaa, lakini vile vile utaandaa kwa wakati. Ni rahisi kama endapo utakuwa umefuatilia vizuri kile ambacho nimekwisha kukiandaa. Sasa nataka kwenda kuisave hii photo entry yangu kwenye mfumo wa JPG. Kwa hiyo ninavyoenda kuisave kwa mfumo wa picture nafanya nini? Kwenye keyboard yako unaweza ukaminya Control Alt pamoja na S combination hiyo, ili kuletee option ya ku save as. Yani hiyo unaweza ukaja hapa kwenye file ukaenda save as, ambayo ni Control Shift S shortcut yake. Basi moja kwa moja nitakwenda hapo, nitachagua hapa kwenye format. Kwenye format nitakwenda kuchagua je, nataka kuisave ukisave kama PSD, hii unaisave kwa ajili ya Photoshop format, kwamba unaweza kurudia file kutumia baadaye tena, lakini mimi nitakuja kuisave kama JPEG format. Nitaisave kwa mtindo huo. Basi paper size mimi nayo nataka kutumia, nataka nitumie let's say ni letter size ambao unakwenda kuitumia, na printer yako utachagua printer gani unataka kuitumia na mambo kama hayo. Basi moja kwa moja utakuwa umeona hizi option hapa pembeni, zitakusaidia wewe kuweza kujua kwamba unavyoenda kusema full page, kwamba je, full page ni nini? Maana nikisema full page inakuwa imecover eneo lote la picture, la ndani yako. Ama naweza nikaenda kwenye options pale na nikaonesha nini kingine nataka nikifanye, printer properties, nikaenda nikachagua ni kitu gani kwenye printer properties zangu kulingana na ninachokitaka, ni aina ya pages, nataka ziwe ngapi, iwe landscape ama iwe kitu gani. Mimi nataka iwe portrait, ambao ni 8:5 na 11:0. Lakini ukija kuangalia kwa tulikwenda kuchagua, tulionyesha options zetu zipi. Ama unaweza ukaja hapo ukachagua pia options nyingine ambazo zitakuja kukusaidia kuweza kuipata karatasi, aina ya karatasi na kwenda kutumia ambao ni A4. Kwenda kuweka kama nataka kwenda kwenye A4, nitakwenda kusema okay. Kwa kwenye A4 nafikia hapa sasa, mnaona ilivyofanya imekwenda vizuri kabisa, na nitakwenda kusema okay print, kwa namna kwamba nakwenda kuchagua printer, itaniambia kwamba inakwenda huko kwenye printer itaruhusu kuprint, na ikisha kuwa printed kwa mfano kama hivi, mwisho wa siku nitakuwa nina kitu kama hiki hapa ambacho ni photo entry za wanafunzi wangu wa kidato hicho ambacho nitakuwa na kwenda kwa hapa. Nimetumia Nitro PDF printer ambayo ni virtual printer kwa ajili ya kuweza kufanya hivi, lakini picha zako zitatoka vizuri kwa quality nzuri. Wewe utachagua quality image ambayo unaitaka na mambo yatakuwa yako sawa sawa. Asante kwa kuweza kufuatilia na kutakia kila la heri katika uandaaji wa photo entry kwa ajili ya vijana wetu katika shule zetu. Thank you so very much, na tuonane wakati ujao. Asante.